Ni kukaribishe rafiki yangu kwenye madhabahu ya Niko ambaye niko. Na leo Mungu amenipa neema tujifunze, na leo tuna topic ya leo nasema jifunze kutofautisha sauti unazozisikia kwenye ulimwengu wa roho. Jifunze kusikiliza au kuelewa na kufahamu sauti unazozisikia. Kuna sauti zinakuja kwenye maisha yako, huenda upo kwenye maombi au haupo kwenye maombi. Sasa usipojua, usipoelewa na usipofahamu sauti ya Mungu utapotea. Lakini pia zipo lugha za kimungu na zipo za kishetani. Yapo maombi ya kimungu na maombi ya kishetani. Lakini pia zipo sauti za kishetani na sauti za Mungu. Sauti ya Mungu ni sauti ya Roho Mtakatifu tu. Na sauti ya Mungu ni vizuri sana kuzingatia. Kama haujaweza kumanage vizuri kusikia sauti ya wazi ya Roho Mtakatifu, ni vizuri uzingatie kile Roho Mtakatifu anachokuongoza kwenye maono, au anachokuongoza kwenye ndoto, au anachokuongoza kulingana na ishara za mwilini. Kwa sababu si kila moto unaosikia kwenye mwili wako ni moto wa Mungu. Mingine ni mioto ya shetani, ya mashambulizi ya shetani. Unaweza kuhisi kwenye maisha yako una Roho Mtakatifu, kumbe una roho chafu. Na roho chafu na zenyewe zina moto wake, lakini roho chafu zina sauti zake. Na utagunduaje? Sauti ya Roho Mtakatifu asilimia kubwa ni sauti ambayo inazungumza ndani ya moyo wako. Na ndani ya moyo wako sauti inakuwa labda inakuonya, inakuelekeza, na inaweza kuzungumzia sauti ndani ya moyo wako alafu ilete wazo kichwani mwako. Lakini pia sauti hiyo inaweza isiwe ya kusikia kwa macho, kwa masikio ya damu na nyama. Sasa asilimia kubwa wengi huwa tunasikia sauti za damu na nyama. Yaani unasikia sauti linatokea la damu na nyama. Ni kweli Roho Mtakatifu anaweza kuongea, lakini asilimia kubwa sauti hizo zinazokuja ni za kishetani. Lakini pia lazima uangalie ni sauti inakuelekeza kwenye nini. Kama inakuelekeza kwenye vitu ambavyo si vya Mungu, ina maana jua hiyo ni sauti ya shetani. Tena pia angalia sauti ya shetani ilivyo. Ni shetani alikuwa anamwambia Yesu Kristo, anajifanya anazungumza kupitia maandiko, lakini baadaye kumbe anampoteza. Anajifanya anazungumzia kupitia maandiko, lakini anapotosha maandiko. Hapo ndipo utaweza kujua. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni katika kusikiliza sauti ya Mungu, mimi nakushauri anza kuomba maombi ya kujitenga na kila sauti yoyote isiyo ya Mungu. Kama masauti yanakuja tu ambayo huyaelewi ni masauti ya aje, muda mwingine anataka kukupoteza. Kumbuka hata miungu ina masauti. Shetani ana sauti, majoka yana sauti, na masauti yake ni makubwa, na masauti yake muda mwingine yanakupeleka kwenye vifungo, yanakupeleka kwenye uharibifu, yanakupeleka kwenye kukupoteza kabisa. Lakini sauti ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuokoa mwanadamu. Na hata kama Roho Mtakatifu anataka kukupeleka kwenye jaribu la kujaribiwa, yeye mwenyewe ni mpaka uwe kwenye maombi, au Roho Mtakatifu akupeleke na akuoneshe maono kwamba unaenda kujaribiwa na shetani. Kama Yesu mwenyewe tunaona alivyoongozwa na Roho Mtakatifu akaenda kujaribiwa na shetani. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka 11. Lakini pia soma kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 1 mpaka 13. Kwa hiyo usipokuwa makini na hizi sauti, ina maana utajikuta unaanza kuongozwa na wachawi, unaanza kuongozwa na washirikina, unaanza kuongozwa na majoka. Hata hawa wachawi unaowajua, hata hawa watumishi wa uongo wanaweza kuwa na maroho yenye sauti ambazo ni za shetani. Kwa hiyo usipokuwa makini, si kila unabii unaopata, si kila sauti unaoisikia ni sauti ya Mungu. Leo nataka ujifunze hili, ulielewe, ulifahamu. Sauti ya kwanza ya kuaminika ya Roho Mtakatifu ni ndoto. Sauti ya pili ni maono. Lakini hizi sauti zinazokuja lazima kwanza uchunguze. Hizi sauti za kubwa. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza kuongea kupitia ishara ya mwilini. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza kuongea kupitia moyo wako, yani analeta wazo ndani ya moyo wako, au anaweza kukupa hatia, au unapotaka kufanya kitu anaweza kukupa hatia ndani yako, au kukuonesha ishara, au muda mwingine kukufunulia, lakini anaongea na moyo wako. Sasa
Ukiwa kwenye darasa la kutaka kujifunza sauti ya Mungu, labda wewe ni nabii, kukimbilia moja kwa moja kuruhusu masauti makubwa kwanza kukuongoza, utapelekwa kwenye vifungo. Wapo wengi wamefungwa, wengine wamekufa, wengine wamepotezwa, wengine leo wamekuwa ni lango la mashetani kwa sababu hawakuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walipoingia kwenye maombi, shetani akaingia. Ndio maana muda mwingi sana, jitenge na kila roho isiyotokana na Roho wa Mungu, isiyotokana na Roho Mtakatifu. Lakini pia maombi mengine lazima ukubali kutii na kufata kanuni za Biblia, kanuni za Mungu, na kuepuka tamaa na kitu chochote kinachoweza kukupoteza na kukupeleka kwenye njia isiyofaa. Na hata kama Roho Mtakatifu mwenyewe akiamua roho zikujaribu, Roho Mtakatifu anaweza kukuonesha ndoto na maono, au hata kwenye yale majaribu Roho Mtakatifu anaweza kuwa anakufunulia kupitia hayo majaribu. Kwa hiyo usikubali kusikiliza misauti na kuiruhusu ovyo ovyo. Unapogundua sauti haieleweki, inaleta ishara za kishetani, inaleta moto wa kishetani, inaleta vitu vyote vya kishetani, kataa hizo roho, jitenge na hizo roho, zizuie hizo roho, zivunje hizo roho, ndio utakuwa salama. Lakini tofauti na hapo, utazidi kuwa mhanga na mtumwa wa baadhi ya watu, baadhi ya roho fulani au shetani, na atazidi kukutumia na atazidi kupoteza neema yako, kipawa chako na kibali chako. Kumbuka wapo watu wengi leo wanatumiwa na shetani, wanatumiwa na Freemason, wanatumiwa na wachawi, wanatumiwa na waganga, wanatumiwa na nguvu za giza au na roho za kishetani. Si kusema walikuwa si watumishi wa Mungu, walikuwa na lango la kinabii, Mungu kabisa alifungua, lakini shetani alipitia hilo lango kuweka roho zake. Kwa hiyo usipokuwa makini, ina maana unakuta uko chini ya mateka ya mchawi au mtumishi fulani asiye wa kweli, au mchawi fulani au mganga fulani. Kwani wangapi ambao sauti za kiganga zinaongelea ndani yao? Kwani ni wangapi ambao leo sauti za wachawi zinaongelea ndani yao au zinawaongoza? Ni wengi. Kwa hiyo si kila unaowaona watumishi ni watumishi wa Mungu. Si kila sauti unayoisikia ni sauti ya Mungu. Jifunze kuisikiliza sauti ya Mungu, na kama sauti ukiona ya ajabu ajabu, jitenga nayo, kataa na toka. Kama ni kwenye madhabahu, toka. Kama ni kwenye kanisa fulani, toka. Kama una ushirika na mtumishi fulani, toka. Kama una ushirika na mtu fulani, toka. Maana huyu anaweza kuwa na lango la kishetani ambalo hilo ametumia lango lako labda ambalo Mungu alikufungulia la kinabii, ili aanze kuleta ile sauti lake na kukuongoza, ili mwisho wa mwisho aanze kukutumia maroho ya majoka, maroho ya uzinzi, na kukuharibia ndoa yako, kukuharibia maisha yako, kukuharibia kazi yako, kukuharibia kila kitu chako, na mwisho wa mwisho uwe mateka wa shetani au mateka wa mtu fulani. Usikubali kuwa mateka wa mtu fulani hapa duniani. Amua leo kusimama na Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Usiwe mtumishi wa shetani wala wanadamu wa kipepo. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Shalom.